Babe. This man! Bethi, niko na surprise. Gani tena? Kuna kitu nimekuwa nikifanya, lakini sijakuwa nikifanya perfectly. Lakini leo, mambo ni different kabisa. Serious? Kabisa, kabisa. Nakwambia leo lazima utapenda, lazima utafurahisha. Roho yako. Fanya hivi, funga macho. Funga macho. Na usiangalia, ukiangalia, narudia. Sikuambi. Hii imeenda. Fungua macho. Wow, hizi zote. Okay, babe. Sili kwangu naniambia, ati mimi na kwanga tu mtu wa dakika moja. Sasa leo, nimekuja na 1, 2, 3, 4, 5, 6. Leo, si dakika moja. Na kuambia leo, utafurahia. What a surprise, what a happy day. Leo wacha ni kuambia, nimesema lazima ufurahie. Lazima. Leo hakuna ati uo ati nini. Leo it's me and you. Our day, sidio? Our day. Lazima tufurahie, wacha ni kuambia. Kabisa. Hizi zote. Unamaliza, unakimbilia. Unamaliza, unakimbilia. Unamaliza, unakimbilia. Lazima unaambie. I love you.